Yes, msikilizaji, basi usikia po hii alam, unajua kabisa muda wetu ule mzuri kabisa umefika wakusikia ripoti ya leo ndani ya ubaoni. Hali gani rafiki? Mimi niko okay kabisa, namshukuru Mungu amenijalia maka tunakutana tena time hizi, niko okay kabisa. Nilikuwa hili ya kwamba leo tutakamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Hussein. Yes, tunakamilisha leo. Na mara zote napoleta simulizi huwa na shauku kubwa sana wale ambao wanaleta simulizi basi wazungumze, hata muwaone, ili mimi ndio furaha yangu. Lakini wako watu ambao wanawasilisha simulizi zao lakini wanakuwa na sababu moja ama mbili, wanakuwa na sababu zao ambazo ni za msingi, na sisi huwa ni watu ambao tunasikiliza zaidi matakwa ya yule ambaye anatamani kutoa elimu. Wako wengine ukisikia simulizi zao zina changamoto, hata sisi tunawashauri kwamba hii si vyema familia wakajua, mambo yasije yakawa mengine baada ya hapa, kwa sababu lengo kubwa ni kuelimisha jamii. Kwa hiyo tunamshukuru sana ndugu yetu Hussein, tumeyafanya yale yote ambayo Hussein alitamani tuyawakilishe, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha mkasa wake ndugu yetu Hussein. Na jana kuna mahali tuliishia, Hussein alitueleza kuhusiana na changamoto ambazo zimeanza kutokea katika familia, na kikubwa zaidi ni kutokuelewana kati ya mamake pamoja na mke wake. Anasema anajitahidi sana, japo nimekuwa nikipata ushauri kwamba ni ngumu sana kama watu hawa waelewane kukaa pamoja, ni bora mmoja aondoke mazingira kama hayo. Lakini Hussein anaona kila mmoja ana nafasi kwenye maisha yake. Hawezi kusema muondoe mama abaki na mke wake, hawezi kusema muache mke wake abaki na mama, watu wote ni muhimu kwake. Lakini atafanyaje sasa, kwa sababu hapa alipo mambo yamekuwa magumu sana. Hussein anasema naamini ziko familia ambazo zinapita kama mimi ambako huko nilipita. Natamani niseme neno wakati tunahitimisha mkasa huu, basi ni washukuru sana wasanii wetu ambao ni Airtel Tanzania kabisa. Kiukweli wao ni marafiki wetu wa karibu sana, na ndio maana nakwambia kama unasikiliza EFM sasa hivi na huna line ya Airtel, basi nikwambie mtandao bora kabisa Tanzania, Airtel ni marafiki wazuri sana kwako, wanakupa unafuu sana. Na mimi napenda kwa sababu ukiwa na line ya Airtel uko smart. Watu fulani hivi smart sana. Yes, kwa nikukaribisha sana uhamie Airtel, uweze kukamilisha mishemishe zako mitandaoni kwa internet yenye kasi ya super 4G, na pia upate dakika nyingi kweli kweli hizi za kupiga simu mitandao yote. Unajiunga na huduma inayotoa ofa yako, hii itakupa data na hii itakupa dakika hizi ambazo nimekueleza ya kwamba utaweza kupiga mitandao yote. Unapiga nyota 149 nyota 99 reli, unachagua namba moja ambayo ndio ofa yako yenyewe, unajiunga. Ukishajiunga unaanza kufurahia hizi data, unaanza kufurahia hizi dakika, na utafurahia mengi kutoka Airtel Tanzania. Kikubwa ni kuhakikisha unajiunga katika familia hii kubwa, unahamia katika familia hii kubwa, ili tuweze kufurahia huduma nzuri kutoka Airtel kila inayoitwa leo Airtel the smartphone network. Leo ni siku ya Ijumaa. Mtu aliniambia moja, siku ya Ijumaa ni siku ya pekee sana. Yani ina upekee toka panapo pambazuka mpaka jua linapozama. Ni siku ya bahati sana. Mshindo milionea hapa, mimi nipo na shilingi milioni 3 za Kitanzania, na hizi zinaenda kwa watu watatu wa shilingi milioni 1 milioni 1. Kiukweli niwapongezeni nyote ambao mnacheza, niwapongeze pia wale ambao mna imani ya kwamba kuna siku mambo yatakwendea vizuri. Hiyo ni imani kubwa sana. Na kwa sababu mshindo milionea ni mchezo ambao hauna ubabaishaji, basi amini siku yako inakuja. Unasema vile mimi mbona nimeshacheza, nasikia kukata tamaa. Wala usikate tamaa, kwa sababu nani ajuae, pengine leo ndio siku yako ya kutulizwa moyo wako, ndio siku yako ya kupata mshiko kwenye simu yako. Mimi ni kushauri tu usikate tamaa. Na mimi mara zote uzungumza vitu vya kweli kabisa. Hakuna ubabaishaji kwenye mshindo milionea. Hakuna watu wanapangwa hapa kwamba tunawapigia simu. Hakuna kitu kama hicho. Hiyo dhambi sisi hatuna. Kwa ni kwambie tu ucheza, kwa sababu unaweza ukabahatika ukawa moja kati ya wale ambao siku ya leo wakaibuka na shilingi milioni 1 za Kitanzania, hizi ambazo zinaenda kwa watu watatu. Ndugu zangu wa Airtel, mambo ni mazuri sana, kwa sababu na wewe ambao unatumia Airtel Tanzania una nafasi ya kucheza mshindo milionea. Sisi sote tunaweza tukacheza mshindo milionea. Wengi tunafahamu utaratibu wa kucheza mshindo milionea, Ndugu zangu ambao mnatumia Airtel, nataka nikupe mwongozo mzuri rahisi wa kucheza mshindo milionea. Unabonya nyota 150 nyota 60 reli,
unachagua namba 5 ambayo ni lipa bill, unachagua namba 4, chagua namba 4 unaweka lipa namba kwenye Airtel, namba 4 utaambiwa pale kulipa namba, unaweka 32 11 11. Kiasi cha pesa kinachohitajika katika mshindo milioni ni shilingi 1000 tu za kitanzania. Baada ya kukamilisha hapo, utaingiza kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni 937, au unaweza kuandika EFM kwa herufi kubwa. Rahisi kabisa yani. Baada ya hapo unaingiza namba yako ya siri. Kuingiza namba ya siri yani unaruhusu muamala uweze kutoka. Ina maana hiyo shilingi 1000. Na utakuwa unapata pia message za kuhusu masuala ya mshindo ukishacheza, kwamba umecheza na utaenjoy sana wakati ambapo siku yako inafika kama leo. Karibuni kwa sababu muda ni huu tuweze kucheza mshindo milionea, na leo ni Ijumaa. Ni siku nzuri sana kutucheze kadri tunavyoweza. Umecheza mara 2 ongeza mara 3, watu wengi wanapata. Na shilingi milioni 1 ni hela, tena ni hela hasa, wala sio pesa ya kitoto. Karibu tucheze, muda ndo huu. Ripoti ya leo, umauni. Ripoti ya leo tunazungumza maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, na sisi tunayawakilisha kwako kwa moyo mgonjufu kabisa. Ndugu yetu Hussein anasema, nyakati ngumu za kufanya maamuzi ni hizi hapa ambazo niko nazo. Lakini kitendo ambacho mke wangu amekifanya kwa mamangu, yani sitaki hata maelezo yani. Yani sitaki maelezo kwa sababu sasa hivi ninachokijua mke wangu ana fight ni muondoe mama, tubaki pamoja na familia, yani mimi na yeye, na dada wa kazi, tubaki sisi, mama aondoke. Yani shauku ya mke wangu hii ninaijua. Na nimekuwa nikizungumza naye katika lugha rafiki kwa sababu wao wote nawahitaji kwenye maisha, lakini mke wangu anavyozungumza azifu mimi ni choose, yani nichague yupi ni muhimu zaidi kwenye maisha yangu. Lakini mimi ukiniambia yupi ni muhimu zaidi, au wote ni watu muhimu zaidi. Kwa hiyo sasa mke wangu anaponiambia chagua, yani niwe na choice, kiukweli nilimwambia mke wangu, yani huwezi ukaniambia maneno hayo. Hussein anasema, na yakumbuka sana maneno niliyazungumza siku zile. Nilimwambia, wewe ni mke wangu, ni mama wa mtoto wangu. Huyu unayemzungumzia unataka nimweke mbali ni mamangu. Wewe ni mwanamke ambaye tumekutana katika nyakati ambazo sote tuna ufahamu timamo kabisa. Lakini huyu mwanamke ambaye leo unataka wewe atoke, huyu ndiye ananijua mimi kuliko mtu yoyote. Nimekwambia mamangu anaweza kaa na mapungufu. Nimeshakwambia mbebe mamangu kwa sababu yangu. Kwa sababu mimi siwezi kuishi mbali na mamangu. Lakini kama unaona hiyo ni kazi, kama unaona huo ni ugumu, unataka mimi nichague, basi mimi nitachagua. Na machaguo yangu yasije kukuumiza moyo. Nakumbuka nilizungumza hivi na mke wangu nikiwa katika hali ya ukali sana. Kwa sababu mimi ninafanya kazi, napambana na kazi ni kwa ajili ya familia yangu. Iwaje chakula kipikwe, eti wapike wale waoshe vyombo, mama akija aanze eti kuhangaika. Yaani mamangu mimi. Nilisema hapana. Yaani mke wangu, mamangu anastahili kula chakula chochote anachokitaka. Anastahili kupikiwa chakula chochote anachokitaka. Nimesha kwambia ni mama anaweza akawa na mapungufu, lakini mbebe mamangu. Hii ni sentensi ambayo nimekuwa nikirudia kwa mke wangu. Sijui niseme ni mara ngapi, hata azihesabiki. Kwa sababu unajua hakuna mkamilifu. Na sisi na mimi na mama kuna maisha tumekuwa tunaishi. Mama anaweza akawa anakosea kwa namna moja ama nyingine, labda kuna vitu anatakiwa mshirikishe mke wangu ndio vije kwangu, labda kutokana na mazoea anakuja kwangu moja kwa moja. Na mimi nimekuwa rahisi sana kumwambia mama, hiki kitu mama unatakiwa kumwambia mkwe wako kwanza, afu aniambie. Basi mama anasema, hii ni kweli mwanangu, lakini hapa ambapo tumefika mama hana raha tena na nyumbani, anataka kuondoka. Hussein anasema, nilimwambia mke wangu, kama unaona mama angu ni mzigo kwako, ni mzigo kwako, basi unaweza ukafanya maamuzi ambayo unaona wewe ni sahihi. Nakumbuka mke wangu alikasirika sana na akaniambia, hata ndugu zangu aliniambia,
hata marafiki zangu wameniambia, hata marafiki zako pia wameniambia, hata angu wako pia wameniambia. Wewe na mamako, wewe na mamako unashindwa hata kupata ufahamu ya kwamba huyo ni mama na mimi ni mke wako. Unashindwa kujitofautisha, na ndio maana kila siku matatizo yanazidi kuibuka. Unashindwaje kumuondoa mama huyo ndani? Kwa sababu yeye ni nani? Yeye ni nani? Nilimwambia mwanamke nisije nikapatwa na hasira nikakupiga. Na nilishasema kwenye maisha yangu siwezi kumpiga mwanamke. Usimzungumzie mamangu vibaya. Hapo hapo ulipoongea nyamaza hapo hapo. Mamangu anagubu. Mamangu aondoke. Ananifanya mimi nakosa raha. Muache mamangu. Wewe kama unaona maisha yanakushinda, wewe rudi kwenu. Hussein anasema naongea mke wangu amini. Yaani amini mke wangu katika hiki ninachokiongea. Na Hussein anasema nazungumza hivyo kwa sababu sitaki mtu amguse mamangu. Ni kweli mke wangu ana nafasi. Lakini kama elimu ambayo nimempa mke wangu ameshindwa kuifanyia kazi, inatosha. Siko tayari kwa hilo. Nakumbuka nilimwacha mke wangu hapo achague anachoona ni sahihi kwake. Niliondoka japo sikuwa na siku nzuri sana. Siku yangu haikuwa nzuri. Nakumbuka uncle alinipigia simu akaniambia, naona ya mambo yanazidi kuwa makubwa. Nikamwambia wala hayawezi kuwa makubwa. Yatakuwa tu marahisi. Kwa sababu mwanamke anayenipa nafasi ya kuchagua nani wa thamani kwangu, nitamchagua mamangu. Nitamchagua mamangu. Asitaki tu kunipanda kichwani mimi. Asitaki nifanye vitu ambavyo anaona kabisa mimi nikivifanya nitaumia. Sasa maana ya love iko wapi? Love maana yake ni kumsikiliza na mwenzako pia hisia zake na kuzisikiliza. Nimesha muomba, naona nimeshindwa. Labda haya mambo tuende mbele huko, labda tusolve tatizo kwa njia nyingine. Lakini mimi nataka aende nyumbani kwa akapumzike. Lakini yanko akaniambia usiseme hivyo. Usiseme hivyo bana. Utakiwa kuyasema hayo. Nikasema hapana. Mimi niko tayari, wala sioni shida mimi. Mimi sina shida kabisa. Yaani asihisi kama akiniambia hivyo anakitikisa kiberiti. Yaani hata hicho kiberiti hata kisikisiki yani. Sitaruhusu mamangu aumie kwa namna yote ile. Lakini nakumbuka Hussein anasema lakini mama alishafanya maamuzi, yani mama alishafanya maamuzi. Akiniambia siwezi kuishi hapa Hussein. Siwezi kuishi hapa. Mwanangu ni kweli, lazima kuna muda tutengane na maisha endelee. Natafuta makosa yangu. Yanaweza kani ya kibinadamu tu. Lakini nilichokijua hata nitende nini kwa mke wako, yeye hanitaki hapa. Sasa nifanyaje mwanangu? Yaani hata nifanyaje, nimejitahidi mimi mama yako na muomba msamaha huyu binti. Nijishushe kiwango gani? Yaani yote haya nayafanya kwa ajili ya wewe mwanangu. Sipendi uone migogoro kwenye familia. Sipendi kukaa katika hali ya mawazo. Lakini mwenzangu anashindwa kuelewa. Sasa mwanangu, najua sasa hivi hii ni familia. Uwe na amani mwanangu. Mimi nimeshajiandaa kabisa kiakili hapa, nitaenda kuishi huko. Unisaidie tu niondoke na huyo binti, niende nikakae huko. Mama alilingangania sana hilo. Na akiniambia na kuomba huyu mwanamke hata asiondoke kurudi kwao. Yaani uwe na amani, mimi nikaishi huko. Nilimwambia mama ya mambo yanahitaji mazungumzo, lazima tuzungumzie mama. Lakini nakumbuka sikuwa na maelewano na mke wangu na hakuondoka. Kwa sababu maneno aliyokuwa anazungumza kana kwamba anaweza kaondoka muda wote, lakini hakuondoka. Lakini sijui wanapozungumza na mama huwa anamwambia nini mama? Yaani mama amekuwa na roho nyeusi tena kukaa pale. Uwezi amini mama alienda kuhakikisha anaweka mazingira kwenye ile nyumba. Na kusema mimi naenda kule. Siwezi kukaa hapa. Nilimuomba mama tuzungumze mazungumzo ya mwisho. Tufanye kikao. Najua ameshakuwa na maamuzi yake, lakini tufanye kikao tuongee. Pamoja na mke wangu. Tulizungumza mbele ya mama na mke wangu. Niliwaambia nyinyi watu muhimu sana, lakini mmeshindwa kuishi pamoja. Na yote hii mnanijengea mimi mazingira magumu, niwe na maisha tu magumu.
na anko pia alikuwepo. Nilimwambia anko, anko, naomba nikwambie wewe ni anko wangu, unachukua nafasi ya babangu. Wewe ni mtu muhimu na unanijua mimi. Unajua tulikotoka na mamangu. Kama mke wangu ameshindwa kuyafuata matakwa yangu, anko, naomba mimi nimwandikie talaka mke wangu. Naomba aende kwao. Tena nitaandika talaka tatu. Aende kabisa. Sitampenda kabisa. Sitamtaka tena. Mwanamke ambaye hampokei mamangu na mapungufu yake. Hussein anasema, unajua maneno unazungumza hata mama anashangaa. Usiseme hivyo mwanangu. Nikamwambia hapana. Yani mke wangu anashindwa kunielewa, basi hawezi kunielewa milele. Anko alini please sana. Nikamwambia hapana. Nimeshafika final. Maamuzi nimeshatoa. Anko aliniambia usifanye hayo kabla ya kuzungumza. Nikamwambia sina la kuzungumza hapo. Nakumbuka mke wangu alitamka sentensi moja, akamwambia mamangu, ndicho ulichokuwa unataka. Kwani ulikuwa unataka nini? Ndicho ulichokuwa unataka. Uone siku moja ninaachana na mume wangu, na umepambana mpaka umefanikiwa. Yani anazungumza hayo maneno na mimi niko hapa hapo. Anamwambia mama kwamba ndicho alichokuwa anataka. Najiuliza, mama alichokuwa anataka ni nini? Huyo mwanamke mamangu ndio aliyesema huyo ni mke umemleta hapa, naomba umuoe. Yani yeye ndio alisikia bango. Yeye alisikia bango kama ambavyo mimi nimekueleza kuhusu maisha yangu ya mahusiano. Yani mpaka huyo mwanamke mimi namuoa, sio kwamba yani alikuwa moyoni kiivo kiivo. Nimekueleza kuhusiana na changamoto za mahusiano ambazo nilikuwa nazo. Ikafika kipindi nikaona huyu anani mtu ambaye ananijali, ananifanyaje, unajua tena. Siku zinaenda nikasema huyu ni wife material, ngoja ni. Lakini mama akapambana kuhakikisha huyu mwanamke anakuwa mke wangu. Leo yule mtu aliyempambania anamuona kama adui tena. Kwamba yule aliyempambania sasa anataka mtoe kwenye nafasi yake. Nakumbuka siku hini nimwambia usitamke maneno hayo kwa mamangu. Hivi hujajua jinsi gani nampenda mamangu? Bado hujajua. Yaani bado hujanijua vizuri wewe kumuhusu mamangu. Hujajua. Huyu ni mwanamke wa thamani kwangu. Mimi sioni shida kumwacha mwanamke. Sioni shida. Hivi unadhani mimi utakuwa wewe wa kwanza kukuacha? Wewe sio wa kwanza. Kuna mwanamke nilimwacha kwa sababu ya mamangu. Kwa hiyo hata wewe kama tutashindwa kuelewana, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako. Mke wangu akawa amekasirika, kaingia ndani. Aisee, nyumba ilikosa amani, mivurugano, kila siku mivurugano. Ila mimi nilikuwa nimefika final. Kwamba hii sasa ni final. Unajua mke wangu anahisi kama mimi nafanya utani hivi. Nafanya utani, yani kama vile nafanya utani. Hussein anasema sikufanya utani mimi. Niliamua kumwandikia talaka moja. Kwa sawasawa na imani yetu. Nilitaka mke wangu aende kwao. Hussein anasema hivi ndivyo ilivyokuwa. Simple. Yani bila kutumia nguvu, kama hataweza kujirekebisha, hizo zote zitafuata. Na sioni shida kufanya hivyo. Na nilimwambia mama, hautaondoka. Wewe ni mamangu, tumeishi siku zote, hautaondoka. Tutakaa hapa. Ziko familia nyingi ambazo watu wanaishi kama familia, mama yuko hapo, baba yuko hapo, wanaishi hapo na kwa furaha. Kwa nini sisi tushindwe? Tutaishi hapa. Mama utakaa na mimi hapa. Hautaenda popote. Na nikamwambia anko misimamo yangu. Familia ya mke wangu ikataka kujua zaidi nini na nini, nikaeleza. Yani kama mke wangu hadashindwa kubadilika basi. Na kama kuna wanafamilia wa mke wangu wanamjaza maneno mke wangu anitishie mimi, basi huyu mwanamke watakaa naye kule nyumbani kwao. Nakumbuka mama wa mke wangu alisema, nimezungumza na binti yangu, nimemueleza anahitaji tu elimu. Anahitaji elimu. Nimeshaongea naye sana. Lakini msifike huko habari za kusema kwamba muanze kuachana. Msifike huko wanangu. Mamake aninisii sana. Hussein anasema, nilisikilia msimamo wangu, kama mke wangu atajua makosa yake, atajua wapi alikosea,
atataka kutengeneza. Na mama angu pamoja na mimi maisha endele. Najua kuna nyakati tutatakiwa kuishi sisi wenyewe. Huo wakati utafika. Lakini sio kwa njia ambayo mke wangu anataka. Haya yote anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Hussein. Na leo kwa sababu tunakamilisha mkasa wa Hussein, mimi ni furaha yangu basi niweze kushia jambo na wewe. Yeye nilisahau kukuambia mapema. Kwa unaweza ukanitumia ujumbe. Tuna namba yetu hapa waga tunatumia simulizi. Unaweza ukanitumia message tu. Kuna namba yetu hapa ya 0788255705. 0788255705. Ujumbe tu mfupi. Nika usoma baadaye. Yes. Ripoti ya leo, maoni. Hii ni safari ya maisha ya ndugu yetu, mpendwa wetu anaitwa Hussein. Hussein anasema nilitulia. Mimi ni mwanaume smart sana, msomi. Nimepitia mambo mengi sana katika maisha. Najua anachokifanya yani. Hussein anasema na nilikuwa nikimwambia huyu mwanamke. Najua anachokifanya. Hussein anasema ndugu zake walinisii sana. Na mimi nikamwambia shida ni hiyo tu. Mke wangu hana shida yoyote. Sina ndugu wengi mimi. Wakusema kwamba wamekuwa mzigo kwa mke wangu. Vipi mimi ningekuwa kwa mfano na dada zangu? Kama watano huko. Wanne wanampa gubu mke wangu. Lakini sina hiyo familia. Sasa nashindwa kuvumilia mtu mmoja. Na ni mama ambaye mimi namjua. Hana mapungufu mengi kiasi hicho. Mapungufu yake yanavumilika. Kwa sababu ndio na mimi nakwazikaga kama mtoto. Lakini anabebeka mamangu. Hussein anasema basi mke wangu baada ya kukaa nyumbani kwa sababu waliniambia usifanye hivyo, nilizidi tu kumwacha yani. Itegemea mimi sio nitamfuata, nilimwacha. Mwacha kwanza apate fundisho kwanza. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Mimi nimetulia tu. Ndipo mke wangu aliponiambia naomba tuongee. Na kwa sababu mimi wala sikufanya hayo kwa ubaya. Nilifanya kwa kusudi tutengeneze. Aelewe hiki kinachokimaanisha. Tulipata muda wa kuzungumza na mke wangu. Nikamwambia unajua wewe hujanikosea mimi. Pengine mimi ndio nimekukosea. Wala utakiwa kuniomba msamaha kwa sababu unachokitaka unakijua. Mke wangu akaniambia unajua mume wangu ni kweli mama ndo alinichagua niolewe na wewe najua. Lakini sasa nimeingia kwenye ndoa, nilikuwa najua tutakuwa na uhuru mimi na wewe, lakini mama tu yuko tu hapo mama muda wote, nikaanza kujisikia ni kama anakosa uhuru. Nikamwambia na hivi ndivyo ambavyo mnakaa nyinyi wanawake mnadanganyana kwamba mama mkwe yote ni mbaya. Sio mama wako yote wabaya. Umebahatika mpata mama mkwe mzuri. Anaweza kana mapungufu lakini sio mengi. Mpende huyu mama kwa sababu huyu ndiye mtu ambaye nampenda sana. Yaani kama unanipenda mimi, mpende na mama angu. Mbebe mapungufu. Tutaelewana mke wangu na tutaishi maisha ya amani. Mke wangu akaniomba pale msamaha. Nikamwambia mimi ili kujua msamaha wako unamaanisha ni pale ambapo taona unaishi na mama kwa amani. Tofauti na hapo mke wangu nikiona yanaendelea mimi nitakutwanga talaka tatu. Yaani bila kuulizana na mtu. Kwa hiyo niko chini, nimekuweka chini ya uangalizi na kuangalia. Mke wangu akanyoka kidogo, yani kamnyosha kidogo, kamaona amenyoka. Tuliitana pale tukakaa mjomba mama pamoja. Mke wangu akamwomba msamaha mama, akamwambia mama nisamee, mimi ni msichana nilikengeuka. Naona akili zangu zilikuwa zinawaza vitu ambavyo sio sawa. Wewe ni mama angu na kupenda sana na unajua nini. Wakazungumza hapo wenyewe, wakalia, wakakumbatiana, wakacheka. Nikamwambia natamani muishi hivi. Siku zote tuishi hivi. Furaha ndani ya nyumba inaleta amani sana. Hussein anasema ndipo ambapo mamangu na mke wangu walikuwa karibu.
Japo ni ngumu sana ilikuwa ngumu sana, lakini walianza kuelewana. Kuna matatizo, wanaambiana ukweli. Na siku zilisogea, maisha yetu yaliendelea, Mungu akanibariki mtoto wa pili, mtoto wa tatu, bahati mbaya, babangu yule ambaye ni mzazi, Mungu alimchukua na tuliendelea. Mungu akazidi kutujalia mema sana, lakini baadaye mama angu afya yake kazidi kudhoofu, na mke wangu ndiye alikuwa akimtazama mama. Amemtazama mama mpaka dakika zake za mwisho pale Mungu alipomchukua. Leo mimi niko na mke wangu na tuna familia nzuri kabisa yenye amani, na maisha yanaendelea mbele. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu anayeitwa Hussein. Leo ikiwa tunakamilisha mkasa wa mpendwa wetu Hussein. Haya ndio yale ambayo Hussein alitamani mimi niwakilishe kwako. Nami nimekuwa mwaminifu sana. Hatua kwa hatua nimewakilisha kwa uzuri kabisa. Yes. I love you, mama. I love you, mama. Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu. Popote nilipo upo mama, unasema na moyo wangu. Kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijeraumu, kipatacho ndo fungu langu. Ulisema mama rudi utoto, moyo naniwaka moto. Jisulivo niendo siku wa ulahi, ioma oma baridi kali. Ukanilinda kama mboni yangu, hata kama nikisema labda nikushukuru. Pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithiri ekuru. Kufike upendo wako bado. Yes, Husseini ametueleza mengi katika safari, lakini Husseini anasema ninamkumbuka sana mamangu na nazidi kumuombea apumzike kwa amani. Amekuwa ni mama wa pekee katika maisha yangu, amenifanya mimi nimekuwa Hussein wa leo. Hussein ambaye ni baba wa familia bora kabisa. Hussein ambaye nina mafanikio ni mamangu. Mamangu ambaye amekuwa ni muuza samaki, amenipigania sana. Hussein anasema basi tuwazidi kuheshimu mama zetu, tuwapende, tusiwaache, tusiwatenge, tusiwasahau. Tusisahau upendo waliotuonyesha. Wakakaa na sisi katika magumu yote. Wengine walikataliwa na wanaume waliowapa ujauzito, lakini hawakusema watudhuru, wakatubeba, wakapigana kuhakikisha tumefika hatua tuliofika. Hussein anasema basi Mungu awabariki wa mama wote. Na Hussein anasema vijana ambao mmebatika kuwa na mama ambao mpaka sasa hivi wako hai, basi hiyo nafasi ambayo umepata usiipoteze, itumie vyema. Kueni karibu na mama zenu, waonyesheni upendo mama zenu, wahudumieni, na usiruhusu mtu yoyote amuumize mamako kwa mazingira yoyote yale. Hussein anatukumbusha hayo pia katika safari ya maisha ambayo tunaishi sisi sasa hivi. Ufike upendo wako bado, hata kama nikisema labda nikushukuru. Pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithiri ekuru. Ufike upendo wako bado, kwa tayani udhalilike. Kanyage miba minipite, huruma yako mama. Ushine na jami nishipe, huruma yako mama. Yes, na time yangu inasogea mbele sana. Wakati tukiendelea kucheza mshindo milionea Ijumaa ya leo, na kwa sababu ni Ijumaa, ni siku nzuri sana. Basi mimi huku na kusomea ujumbe ambao umenitumia, naitwa Rachel kutoka Mbazi. Yani hii simulizi inatufundisha wanawake tuachane na mambo ya gubu, tuishi na wakwe zetu vizuri. Bana, ndo nikasikia eti kila mama mkwe mbaya jamani. Kila mama mkwe mbaya, haiwezekani bwana. Wako mama wakwe wazuri kabisa, ni watu wema. Naitwa Rehema Maganga, pande za Sangatini, wilaya ya Mkuranga, Pwani. Tuko pamoja sana na nimejifunza mengi kupitia kipindi hiki cha Ripoti ya leo. Asante jamani. Huyu mwanamke ana gubu hatari. Hussein kapitia magumu, nampa pole sana. Haya yote ni ujumbe na upata hapa, sawa.
Ujumbe mwingine, habari hapo studio, dada Veronica, naitwa Emmanuel Lungunya kutoka Kizota, Dodoma. Oh, Kizota hiyo. Kiukweli simulizi ya ndugu yetu Hussein, ingawa imekuwa ni ndefu kidogo, lakini imeifuatilia tangu mwanzo hadi sasa, na katika simulizi hii nimejifunza mambo mengi sana. Lakini lilo kubwa zaidi ni kulipiza ubaya. Kulipiza ubaya kwa ubaya, na badala yake tulipe wema kwa ubaya. Kabisa. Kabisa. Kuna mengi ya kujifunza. Lakini pia naitwa Anna Mwalongo, na mbapole sana Hussein, hii simulizi imenifanya nijifunze kitu kikubwa sana. Anasema jioni njema kwako Veronica. Asante. Kuna message nyingine pia hapa, anasema wanawake tunataka tunakumbushana jamani, tuheshimu mama wakwe. Anaitwa Helen kutoka Meko. Asante sana Meko Mbeya hiyo. Mbeya, asante sana kutoka pande za huko. Message nyingi sasa hata zinanichanganya jamani mwenzenu. Yaani hata sijui nisome ipi hapa yani. Haya. Kuja niangalie hii hapa pia. Mama Frenki unatoka Mwanza. Anasema simulizi inanifundisha sana. Hongera sana Veronica. Unasimulia pia vizuri. Oh, asante. Nashukuru sana. Jamani nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Naamini umejifunza vingi kuhusu maisha ya Hussein. Umejifunza kuhusiana na ndugu yake na Hussein. Kwamba hatutakiwa tukufanyana ubaya. Ukishajua mtu ni ndugu yako, basi unaanza kumfanyia visa. Huyu anasema ni mtoto wa baba, atumtake. Kwa nini aje kwetu? Lakini tunamuona huyo kijana alijua Hussein kweli. Inawezekana ikawa ni ndugu yake, akamsaidia, akamtia moyo. Yaani mtu mwenye moyo safi kabisa. Mungu amlaze mahali pema peponi. Na wengine wengi ambao tumewasikia katika simulizi wamekuwa fundisho kwetu. Tuyabebe hayo na tuyafanyie kazi. Lakini mimi pia niwapongeze akina mama wote ambao wapambanaji kama mamake Hussein. Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Asante sana kwa ndugu zetu.